Mapigano ya fahali umekuwa ama umekuwepo kwa miongo mingi sasa na kupitishwa kwa vizazi baada ya vingine. Usichokijua mtazamaji ni kwamba kuna mila na tamaduni zinazoambatana na mchezo huu. Iwe ugani, kwenye makazi na jinsi waathiriwa wanavyoaga wanavyostahili kuzikwa. Wakazi wa eneo la magharibi wanauenzi sana, ila kumiliki fahali moja ni ghali mno na ni sharti umkuze akijua wajibu wake ni mapigano tu. Mchezo huo hatari pia umekuwa kitega uchumi kwa wanaoupenda. Mwanahabari wetu Alan Ochanda na simulizi za mchezo wa fahali. Mtazamaji, ni taarifa ambayo nakuacha nayo. Mungu akipenda kesho pia ni siku. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri. Ni siku ya kawaida ya mapigano ya fahali katika uga huu wa Malinya, eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Na wapenzi wa mchezo huu ambao umekuwepo kwa miongo mingi sasa, kwa maelfu na msisimuko wa kipekee wamefika kuwashabikia fahali wakigaragazana. Mchezo wenyewe huwa hatari mno ikizingatiwa uga hauna miundo msingi ya kiusalama. Mashabiki wakisongea fahali kwa karibu bila kujali mori ya mafahali wanaomenyana. Tukio la hivi majuzi ambapo mfanyakazi wa seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale aliripotiwa kugongwa na fahali na kupoteza maisha lilifichua mila na tamaduni zinazoambatana na ufugaji wa fahali wa kupigana, hasa asababishapo mauti. Tulitaka kujua na moja kwa moja tukaelekea eneo la Haega ambapo tulikutana na mzee John Luku mwenye umri wa miaka 65. Amependa mapigano ya fahali tangu utotoni, na kwa japo ameuza fahali wengine, amesalia na huyu hapa. Anasema iwapo fahali atamuua mtu kwa kukusudia, ni sharti pia naye auliwe kwa uchungu bila kuchunwa. Ikiwa mtu tu kwa sijui kwa yani kwa yani tuseme mtu ajui itamua, na hata ibule yenyewe iko hapo na inatokezea tu na naona inakonga konga mtu alafu inaua. Sasa hiyo ni kukatakatwa na kuliwa na watu ambao wako karibu na kumaliza mambo haya yote. Kazi hiyo itakuwa imeenda kabisa. Lakini ukivuka tena itafanya jambo kama hilo tena, itarudia. Kauli yake anakubaliana nayo Austin Munase, kwa jina la utani Konki, mwenye umri wa miaka 35 na ambaye sawa na babuye na babake amejikita katika ufugaji wa fahali wa kupigana. Fahali wake anajulikana kama tycoon, yani mkwasi. Ng'ombe akishaua mtu tunaamini ya kwamba the demon ama roho ya huyo mtu, maiti ndio imeenda. Roho ya huyo mtu inabaki kwa huyo ng'ombe. So asipofanyiwa hivyo pia ataua mtu mwingine. Haezi huwa hata hiyo wakati, but anaweza kaa hata unaweza uzia mtu mwingine. Lakini kwa hiyo tu period lazima ataua mtu mwingine, na imeifanyika. Kuna ng'ombe ameua mtu akafichwa, akauziwa mwingine, huko pia akaua mtu, akafichwa, akauzia kijana mwingine anaitwa CID. Pia kaua mama pale. So ndio maana huwa nataka tumalizane nayo hiyo wakati. Kiua mtu pati mbaya, tunaua kwa njia ya uchungu tena. Kila mtu anakata, kienye kipanda anachukua ni yake. Uwezi kuuza, ndio ufuke njine. Tycoon, licha ya kuwa na uzito wa kilo 400, ana umri wa miaka 3 tu. Na akiwa zizini, anajaribu kuficha ubaba wake, lakini unajitokeza. Sauti ya toazo ni za kutisha, kana kwamba ana kiu cha kumenyana na dume mwenzake. Siku ya mchuano aidha, pia kuna masharti. Kama unaenda kupikania ng'ombe, hatutaki mwanamke kupita mbele kama inaenda kupikana, ama ulale na uwe na bibi karibu. Kwa duki vyako, alafu baada ya hiyo ndio utafanya yale mambo mengine. So hiyo ni kama balaa, utaleta nuksi. Hata buli naweza kataa kupikana. Japo wanasema fahali hawa hawapendi harufu ya pombe, pamekuwa na madai ya baadhi ya wamiliki kuwalisha bangi ili kuwasisimua zaidi. Unapata vijana wadogo wenye wameanza mambo na bullfighting, unapata saa zingine kweli wanapea ng'ombe bangi. Na mimi nawaambianga kupea ng'ombe bangi ni confuse. Unapata ng'ombe inaweza kuwa inapigana kidogo, inaacha yenye inapigana nayo inaanza kugonga watu kidogo, inarudi. Tumekuwa na ng'ombe ilikuwa inaitwa Kimbo kutoka kule Buitende, ilikuwa na hiyo tabia. So bangi, naambianga vijana, unaweza fikiria unafanya vizuri, lakini unapata sasa majeraha ya ng'ombe in bullfighting imekuwa mingi.
Siku ya mazishi ya muathiriwa huwa ndicho kilele cha matambiko. Wakereketo wenzake huvunja itifaki na huwa sawa na siku ya mchuano. Isukuti hurindimwa. Na anapozikwa, fahali ni sharti wapigane juu ya kaburi lake. Siku ambayo tunatoa mochari, tunatoa huko na isukuti. Tuna dance, kiculture. Kutoka hapo siku ya mazishi, kanisa inaelewa, tutaongea nao. Saa sita, saa saba, wakuwa wamemaliza mambo yao ya kiroho. Wanatuachia mwili, tunazika. After kuzika, tunafanya kienyeji yetu hapo. Tutakuja hapo na bullfights. Ng'ombe zitakuwa zinaingia kwa kaburi. Zinalia hapo, zinalia. After hapo, unaweka kando, ingine nakuja hivo. At the end, tunaleta ng'ombe, zinapigania kwa hiyo kaburi. Nafanya mila yetu, nakunywa dawa kama ziko. Naambia mwenzetu aende, asirudi kwa ng'ombe pia. Sababu tusipofanya hivo, kama alikuwa anapenda hii culture, unapata ng'ombe zinaendelea kuwa watu. Anasema Mungu nifanyia kienyeji vile nilikuwa nafanyia wenzangu. Mchezo huu aidha umekuwa kitega uchumi kwa mashabiki, kwani umegeuzwa wa bahati nasibu, yani betting, ila huenda hatari ni nyingi mno kwani hamna